impate yule mfugaji ambaye anatamani sana kupunguza gharama za ufugaji, hasa kwenye chakula. Kama mnavyojua, ufugaji, eneo kubwa ambalo linatumia gharama nyingi ni kwenye chakula. Sasa hapa mimi na chakula hiki hapa ambacho kimechanganywa vizuri kabisa kwa kutumia kanuni bora kabisa, kanuni kutoka KingoFarm. Hii kanuni unaweza ukaipata kwenye kitabu cha ufugaji bora wa kuku wa kienyeji na safari ya ufugaji. Bado nikaona haitoshi, kuna vitu nataka nikuongezee ambavyo vitakupelekea wewe kushusha kabisa gharama za ufugaji kwa kuku wako. Sasa tuanzie hapa. Kitu cha kwanza nimewaonyesha pumba, lazima uchanganye. Sio pumba tupu, lazima uwe na mchanganyo maalum ambao unakuwa na madini yote kama mnavyoona. Kama una kitabu chetu cha safari ya ufugaji au kitabu cha ufugaji bora wa kuku wa kienyeji, hata cha broiler pia tumeweka mle kanuni kutokana na aina ya kuku ambao unawafuga, kwamba uchanganye kitu gani, labda pumba kiasi gani, mashudu kiasi gani, pumba ya dagaa kiasi gani, na madini mbalimbali kama DCP, methionine, lysine mle tumeweka. Kwa hiyo ukishatengeneza chakula kama kile pale ambacho nimekuonyesha hapa, kitu cha pili, kuna majani ambayo unaweza ukayaongeza kwenye chakula chako. Mfano, unaona sisi hapa shambani tumepanda, hii yote ni michicha, ipo kama miti hivi, lakini ni michicha na ni rahisi tu. Kile kipindi ambacho mvua inaanza huaga tunamwaga humu nje. Sasa kitu ambacho naenda kufanya, naenda kuuchuma huu mchicha huu na ukata kama hivi. Umeona? Hatua yangu ya kwanza kabisa, nakata huu mchicha, na kama una mchicha, ngoja nikuonyeshe na majani mengine ambayo unaweza pia ukayatumia. Kuna majani haya hapa, sisi hapa shambani hapo, najua maeneo mengi hapo, haya majani ni sawa kabisa na bure kabisa. Haya hapa, umeona? Haya majani haya pia, majani haya unaweza ukayatumia vizuri kabisa. Haya hapa ukayakata kama hivi, yanapatikana sana sana kwenye mashamba. Sisi pia hapa yapo kwa wingi, yanajiotea tu yenyewe. Hapa hayahitaji gharama yoyote. Ndio maana video yangu inasema kwamba namna ambavyo unaweza ukapunguza gharama za chakula ili upate faida kubwa. Haya majani wanakula, usichukue tu majani au ukachukua nyasi. Kuku sio ng'ombe, kuna majani maalum ambayo wanakula, na pia na yenyewe yanakuwa na vitamini kwa wingi na madini. Kwa mfano, mchicha una madini ya chuma mengi sana, kwa hiyo utawasaidia kuku wako kuongeza damu, lakini pia kwa kinga na magonjwa, stress na vitu kama hivyo. Hapo muhimu sana. Umeona majani haya ambayo mimi nimeyakata, majani ya moringa au mlonge. Huu ni muhimu sana kwa kuku na hata vyakula hivi vya viwandani ambavyo unanunua, ukisoma vizuri na kutaga wamechanganyana huu hapa. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwepo bustani ni kwako. Hakikisha umepanda, na kupanda ni rahisi sana. Mfano sisi hapa hatuna, lakini hii ni bustani yetu. Unaona tumepanda hii hapa. Huu ni ulimi wa ng'ombe, lakini pia tuna aloe vera, ni kama vile ka bustani fulani hivi, lakini tuna hii hapa. Hizi zote hizi ni tiba. Na hapa sasa na kwenda kupanda pia hii hapa, hii miti tunachomeka tu kama hivi. Unaona kuna huu hapa, huu unaitwa mvumbasi. Huu hapa unafukuzaga wadudu hapa. Ukipanda kwenye eneo lako, siafu nini wanakuwa wafiki. Lakini unaona hii hapa nitachomeka hapa. Kwa hiyo kuanzia leo nitakuwa siazimi tena napotaka moringa. Jua kuazima vitu vya kuazima, hii unapanda tu hata kwenye ndoo. Unachomeka kama hivi ninavyochomeka, hata kwenye ndoo unapanda. Kwa hiyo ni kitu ambacho kitakupunguzia sana gharama ukiwa nacho, na kinachipua kwa haraka sana. Hakikisha vitu vya asili unakuwa na bustani. Umeona? Kwa mfano hapa kuna hii hapa aloe vera. Aloe vera zipo nyingi sana, tumepanda nyingi sana kiasi kwamba uwezo kaenda kuazima. Mchicha ndio ni mwingi sana. Mchicha una vitamini na madini ya chuma mengi sana. Ni muhimu sana kuwa nao pia shambani kwa ajili ya kuku wako. Na mwisho kabisa nakuja kumalizia na hizi pilipili. Kama ni kubwa utakatakata. Uzuri wa pilipili bwana, kuku huwa wanadonoa. Kwa hiyo hapa
nitakwenda kukatakata majani yangu hayo. Nikiyakatakata kisha nitakatakata na pilipili, nitachanganya na pumba. Ngoja kwanza nitarudi hapa nikuelekeze, lakini kabla sijarudi kukuelekeza hatua inayofuata, napenda tu kukukumbusha sisi KingoFarm tunatoa elimu ya ufugaji. Tunaelekeza jinsi ya kuwafuga vifaranga tokea wadogo mpaka wanakuwa kuku wakubwa, na ni kwa gharama nafuu kabisa. Kwa shilingi 10,000 utapata kitabu, lakini 8,000 ni ada ya kujiunga na hilo darasa la muda wa miezi miwili. Na hivi vitabu ambavyo tunaviuza 10,000 ni soft copy, tunakutumia kwa njia ya WhatsApp. Tunavyo vitabu mbalimbali kama vile kitabu cha kuwalea kuku wa aina tofauti tofauti, chotara, kienyeji, kuku wa mayai, kuku wa nyama, tokea wakiwa vifaranga wadogo mpaka wakubwa, kwa kufuata hatua stahiki, kiwemo na jinsi ya kuchanganya chakula. Kama hivi unavyoona, sisi pia huwa tunatumia hiki chakula, kuku wetu wanataga vizuri sana. Lakini pia kama unahitaji kuwasiliana na sisi, namba yetu ya simu hiyo hapo, unaweza ukatupigia au ukatutafuta WhatsApp, kisha tukafanya mawasiliano namna ambavyo unaweza ukapata kitabu tukakutumia hiyo soft copy kwa njia ya WhatsApp au email. Lakini pia namna ambavyo unaweza ukajiunga na kundi letu. Kwa hiyo kabla hujalipa au hujafanya chochote, tutafute kwanza, tupigie au tutafute WhatsApp ili tuweze kufanya mawasiliano. Sasa unaweza ukaona baada ya kukatakata mchicha, yale majani ambayo nimeyachuma, lakini pia unaweza ukaona humu kuna pilipili. Hizi sijakatakata kwa sababu kuku anaweza kadonoa hii hapa, au yeye mwenyewe akaikata akaila. Huu mchanganyo huu nitakwenda kuchanganyia na pumba. Hapa juu nitakuja kuweka chakula, sio pumba tupu, chakula ambacho kimechanganywa. Sije kuweka pumba tupu, chakula ambacho kimechanganywa vizuri kabisa kwa kutumia kanuni ya KingoFarm. Tunakwenda kuchanganya na hii. Nimekumbuka pia haya majani ya mlonge nilikuwa sijayaweka, kwa hiyo nayachanganya hivi. Haya majani haya ya mlonge haya yana protini kwa wingi sana. Endapo kuku wako watakula haya majani, watapata afya vizuri kabisa. Kwa hiyo mchanganyo huu unaoona hapa ni mchanganyo bora sana kwa kuku. Kama unataka kuku wako wapate afya vizuri, lakini pia upunguze gharama ya ufugaji, kama unavyoona, unaona pumba tumeweka kiasi kidogo tu, ambazo hizi huu mchanganyo kuutengeneza ndio unaweza ukawa gharama, lakini vitu vingine ambavyo vimewekwa humu wala sio gharama kubwa. Umeona, na kuku wanakula vizuri kabisa. Unaona kama huyu anadonoa hapa safi kabisa, na wanapenda sana majani. Pilipili hizo watakula. Pilipili pia ni tiba, zinatibu magonjwa kama vile ya mafua, lakini pia zinaongeza kinga. Umeona, wanakula hizi pilipili safi kabisa. Kwa hiyo ukiwawekea hivi kuku wako, wanakuwa ni kuku ambao wana afya. Lakini pia utapata kuku ambao hata nyama yake ukipeleka sokoni, kwa mfano machotala, ukiwa unapenda kuwapa huu mchanganyo, nyama yao itakuwa ina ladha sana. Kwa huu mchanganyo ninakushauri sana ndugu mfugaji kutumia kama ambavyo nimeelekeza kwenye hii video. Nadhani ukijiunga na kundi letu utapata mambo mengi sana zaidi ya hapa. Asanteni na kwaherini. Na unaweza kwa comment hapo chini au ukashare video na watu wengine ambao hawajui michanganyo kama hii hapa.